before you call other party leaders, tuanze na waheshimiwa wetu leo. Tafadhali, we can start with the senator tukuteremuka, alafu tukuje juu. Please, karibu. Watu wetu wa maua, mjamboni. Amjamboni tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunafuraha siku ya leo kuwa hapa kwa mwaliko wa Apostle Musili na viongozi wengine wa kanisa wale wako na sisi siku ya leo na wengine ambao tumetembea nao kwa kanisa mbalimbali kutoka asubuhi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa tupa nafasi hii ya kuwa nanyi jioni ya leo. Pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wageni. Wageni wa pande ya siasa na wageni wa uongozi wa kanisa na pande ya siasa. Na leo mgeni mashuhuri kabisa yule tuko naye ni mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ambaye pia najua ni kiongozi wa chama cha Wiper, na ambaye pia amekuwa vice president wa Kenya wakati wa Kibaki. Unajua hivyo, na ameongoza wizara nyingine mingi. Amekuwa kwa harakati hii ya kuongoza Kenya kuleta mabadiliko kwa miaka mingi. Leo tumefata nafasi ya kuwa na yeye siku ya leo aweze kutusalimia na tuweze kumjua wale hawamjui. Pia tuko na kiongozi mwingine mashuhuri, mheshimiwa Eugene Wamalwa, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper. Wiper ni ndugu ya chama cha DAP pia. Yeye ni kiongozi wa chama cha DAP, Democratic Action Party. Namjua, anatoka Western Kenya. Ni ndugu ya yule alikuwa makamu wa rais tena wa Kibaki. Alikuwa anaitwa Mike Wamanwa, si ndio? Ndio huyu leo, na tumekuwa na yeye tukifanya kazi kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Najua nilipoondoka hapa mambo ilipoenda vile ilienda, nilienda nikapewa kazi Nairobi na Uhuru Kenyatta. Nikawahudumia kule Nairobi, lakini kaundumia hata Meru. Si Meru ni part of Kenya? Kwa hivyo mimi sina mengi sana, kwa sababu leo ni siku ya kiongozi wetu Bwana Musyoka. Namjua vyema kuma mwingi wa na mwingi wa kuraya wa kila rui rura wa lagana njirere ngi utekinyere mwingi nya mauru na uwete oka unu ya wakinya mwingi, sindio? Na te mwingi ya ke mwane tu ochiara deno ye meiru uwa ita ati idhine baba ichi ati idhine tigani ya isti na anda are MP ata unikaka ito ati idhine we namirete au wena mreti au kanuni wa kiamira uke na malami ira ya ikiru uke na mweta ati idhine ina muanake Kalonzo Musyoka, yani mwekuro Musyoka mukura Musyoka hata Musyoka na hivwa mweta anau ati idhine u inuari ya au na hiyaru kiritu kwendo weto mukedi ya ati idhine ukirimbele tuita na amu butano toita tukethie mamiau Alonso athomerete wa mirusku tume athomerete mirusku hoenda athomera mirusku na kinyawa athomerete wa mirusku kwa unu mwao wetu, sindio? Na buwele kanyeleka ina kwa no buko nda kunye kanyeleka buko nda kunye kanyeleka mwano Musyoka
Ivana ba kwenda kuinya kanyeli kama mwana musioka nione bone nione nione nione. Ni munda ndio uruhushu ungeongea saidi, lakini tumekuja tukiwa viongozi wa Azimio. Najua tuna muungano wetu wa Azimio, si ndio? Waipa, PNU ile chama naongoza, ODM, Jubilee na vyama vile vingine, tuko muungano moja inaitwa Azimio. Tulikuwa tunatafuta kura pamoja, hatukufanikiwa hii kutosha. Kuna wale ilitosha kwa njia zile sawa, ikatosha. Njia hizo sawa, kasemekana imetosha. Sasa ndio wanaongoza. Na wakawaambia wakiingia watu wa kawaida, mama mboga atasaidika, atakuwa kwa serikali. Bonda bonda atakuwa kwa serikali. Nani mwingine? Watu wa mkokoteni, vijana wa bonda bonda, mama mboga, au wote shinda sawa zitamalizwa, kwa sababu mmoja yao amechukua serikali. Imefanyika hivyo? Hivyo ndivyo imefanyika. Sasa vile inaonekana ni mzigo ndio imeenda ikiongezeka kwa kwa mtu wa kawaida. Kusomesha watoto sasa ni shinda, si ndio? Sasa nasikia hata kila biashara itatoshwa, utakuwa ukilipa kila biashara, hata ile ndogo ndogo ile ya mama mboga, utakuwa ukilipa 100 kila siku kama ushuru. Mambo ya ng'ombe, mbuzi, kuku, utakuwa unalipa. Mtu anakuja kuhesabu kwako, ni ng'ombe ngapi umepata, kuku ngapi, vifaranga ngapi. Kwa hivyo kwa pupupi, mzigo unaenda ukifanya nini? Mzigo unaenda ukifanya nini? Hata hiyo gharama ya kuoa ni shinda. Sasa tumerudishwa kwa ile ushuru ilikuwa ya mkoloni. Mkoloni alikuwa anakuja anahesabu nyumba zako zile umejengea mabibi zako, wakati huo watu walikuwa na mabibi wengi. Unaitishwa pesa kwa kila nyumba umejenga. Sasa hivi sasa tunaambiwa kwa kila mtu awe na nyumba hana ushuru. Tutawezana hii misigo? Wangapi wanaambia Zakaya chukisha hiyo misigo? Wangapi wanasema Zakaya chukisha misigo? Wangapi? Lakini sisi tuko na timu iko tayari. Chimwa Kalonzo akiongoza kuchukua usukani tubadilishe hiyo yote. Wangapi wanataka Kalonzo achukue tubadilishe hiyo yote? Wangapi wanasema hivyo tuone? Chibwa Kalonzo hapo anasema wako tayari. Kwa hii safari umetembea ndefu, lakini inaonekana inaenda sasa kutimika. Kwa hivyo bila kuchukua muda mwingi mrefu kwa sababu ya wakati, nataka nimwalike ndugu yangu Mheshimiwa Yujeni wa Malo haja wakusalimie. Lakini kabla afike, mimi niwakumbushe, mlisema nirudi kiti ya governor. Mlisema hivyo? Mulisema mnataka nirudi hiyo? Wangapi wanataka nirudi hiyo nione? Mimi nataka kuwahakikishia wakati kifika, kwa sababu sitaki kuzungua mtu yeyote ambaye yako kwa hiyo kazi saa hii. Wakati ikifika, choro ingwa tueta na viana iwe chetano na viana Rearo wairo karingo yetu anaradhi anake dandeki eri nembe yete kubuto geri arengi. Na hivu kumearanga choka stendi ya mwei na mibangiri yete kinyaru dare mbere mbeta. Kono tegwe kwezirua kwebue kwezua nante kona haka kubua kabuwezia nduwa rabuwezia varorea kubuwezia nda choka hii stendi ya mdiyo naansa nae kumalisia hii mwe na stendi ya mzuri. Pengine wakisikia sasa wataifanya na hiyo ni sawasawa. Lakini wasipofanya, mimi nikirudi hivyo nitafanya nini? Ndio nitaanza naye. Kwa hivyo mimi niko tayari, vile mlisema sitafuti mambo ingine. Hiyo mambo mnataka ndio nataka. Lazima mtu aitike mwito ya watu yake. Sawa sawa. Ya mwisho,
kuna kijana ambaye aliuawa kinyama, kinyana mdogo ambaye hana hatia. Hatia yake ni kuandika kwa kufanya blogging. Hii vijana huandika, hata alikuwa anaomba maombi huko. Huyo kijana akauawa kwa njia ya kinyama, na habari inajulikana. Msifikirie watu hawajui, hiyo inajulikana. Ile aliteswa, ile alifanya katupwa kwa maji, mwili katupwa huko. Sisi ile tunaitisha tu justice, haki ifanyike dhidi ya familia ya bwana sniper Mudiani. Na isikue kuna mtu ambaye ataweza kuinterfere na hiyo investigations, kwa sababu damu ya kijana huyo inalia saa hii. Tuko hapa inalia, it is crying out for justice. Na hatuna shida na mtu yoyote, na hakuna mtu nawekelea. Tunasema investigation ifanywe ya uwazi na ya haki. Yule alitenda hiyo kitendo ya unyama ambayo ni kinyume ya kitabu ya Mungu, hatuwe ifanye nini? Ichukuliwe. Sawa sawa. Sasa kankuwa na jirenkwe darike emuthago wetu wa sniper no ikurira ikirira ira haki. Family sniper ni kurira haki na kinyatwe antuwa meru untu itu endete haki. Tutenda kuona mtu akidhulumi wa mtu tena inyo veri ya keurawa no untu antu vaina inya ito kuenda haki ebuetheka bonde baraba usikete keiku kia mutano bayo kiru watu ya kisheria. Sawa sawa. Na hito kuotera mante ya kathira bawa kutuwa niko ya kathira na ya kiriroa. Anto na wadhilu nkebakiwa wakabu idhia cover up. Lakini ya itawezekana, lazima haki fanya nini? Itendeke. Kwa hivyo, mimi sitaki kusema mtu fulani, sijui sikuwa hapo. Lakini ukweli utafanya nini? Utadhirika. Tunajua ukweli utatokea na utadhirika wazi. Hata wanjaribu nini? Kwa hivyo sasa, nataka mchukue nafasi mkishikana pamoja na mimi, mkifika makofi nimwalike waheshimiwa wa Malwa. Pigeni makofi, mkaribisheni. Watu wa Maua, mugeni mrembe. Oh, mnajua.